Kwa hivyo ninataka kwa mara nyingine nitoe notisi kwa wale wote ambao bado wako kwa msitu, waweze kufanya hima, waharakishe na watoke mara moja kutoka kwa msitu. The government is dead serious on this matter. Hatuta discuss, there is no debate, hakuna kuelewana. Wale wote ambao wameingia ndani ya msitu, tunawaeleza kwa njia ya taratibu, na ninawasihi, ninawaomba saa hii, tafadhali, fanya upesi. Funga virago. Tafuta the shortest possible route out of the forest. Uhame na uende kabisa na utokomee. Usipatikane kule. Kwa sababu onyo hii kitoka, na siwezi kupeana muda, kwa sababu wewe mwenyewe umeingia huko kinyume cha sheria, unataka notice ya aina gani? Kwa hivyo kwanza chomoka, potea, kwenda kabisa. Kwanza kusema hivi, wale wote waliingia msitu walijua walitoka wapi. Kwa hivyo si jukumu ya serikali tena kuwatafutia makao. Watoke wakwende mahali walitoka. Wengi wao wamekodisha mashamba. Hiyo ndio ripoti tumepata na tumeona. Na sijui walikodisha kutoka kwa nani, kwa sababu hawakodisha kutoka kwa serikali. Kwa hivyo hao watu 3,000 waache kusumbua watu, wakwende mahali walitoka, wapotelee huko mahali walitoka. Na hakuna compensation. Serikali haitatoa fidia kwa mtu yeyote ambaye aliingia msitu na akatolewa. Haiwezekani. Watu wajue namna hiyo. Naweza kusema alipata hiyo habari wapi na hiyo mambo, kwa sababu mimi sijui. Nimesema hapa hakuna compensation. Na hata koti ilitoa hiyo amri. Sasa yeye ndio labda he is better placed to answer that one. Yes. Kwa majina mimi ni Dominic Saoli, mkazi wa hapa Naitowe Park sublocation. Mimi ni kijana mdogo wa miaka 28. Jana maofisa wa serikali walikuja wakanifunjia boma ambayo nimetumia milioni 5. Nauliza viongozi wetu, tunalala nje, tumeumia na baridi, tumeharasiwa, watoto wanalala nje, ng'ombe zinalala nje. Mheshimiwa Rais, sisi tumekuwa hapa mwaka hizo zote, bababu zetu hii shamba liliwachiwa na baba yangu aliwachiwa na baba yake, babu wangu walikufia hapa na baba yangu walikufia hapa. Sasa mimi nitaenda wapi nikuwa saa hii kijana mdogo, nitaenda wapi? Kwa jina naitwa Solomon Nyengo. Mimi ni mkaaji wa Naitowe Park. Mashango yangu ambayo niko naye kubwa ni kwa serikali. Area hii mashamba siligawiwa kitambo sana, na section ikafungwa. Sheria ya land, kama mtu ingekuwa na any complaint, ingeenda kwa appeal na complain kama iko watu waliingia ndani ya kishaka. Hakuna mtu alicomplain, hakuna mtu alienda kwa appeal. Sisi tuko na mashamba. Shamba yangu ni 1089. Shamba yangu ni eka 35. Nimebakishiwa eka 6 only. Serikali hajai kuwa na any discussion kwa mambo ya hii boundary. Ile boundary zaai serikali wanafuata wajahusisha sisi kama community. Ni serikali imechora boundary kwa hewa. Wanakuja kutunyanyaza, wanakuja kutufunjia maboma bila kuhusisha sisi chochote. Ningempenda kuambia regional commissioner vile yeye anasema ati sisi tuhame twende mahali ambaye tunajua, hakuna mahali sisi tunaenda. Hakuna mahali sisi tunaenda. Sisi tumesaliwa hapa, wasasi yetu wamesaliwa hapa, hakuna mahali sisi tunaenda. Sisi sio wakimbizi. Sisi sio wafamisi tumekuja kufamia msituni. Iko boundary ya Ndutu hapa. Mahali kama kilomita 1.5 kutoka hapa. Serikali wenyewe wanajua na hizo boundary zote ziko kwa map. Boundary ya 1975 iko kwa map. Boundary ya 1991 iko kwa map. Hii boundary ya Natembea, ambayo sababu tunasema Natembea ndiye imechora. Atujui imechora mwaka 2012. Hajahusisha sisi kama community. Kwa hivyo tungependa kuambia serikali awache tuluma
hatujui kwa nini tunanyanyaswa. Kama wale watu wenye walikuwa wanatolewa huko chini ni wafamisi, sisi hapa ni wafamisi kama hawa. Serikali wafuate haki, watoe msitu, sababu hata kama msitu inakuliwa ni hawa ndio wamesababisha msitu ndio kukuliwa. Hapa mita kama 500 iko kambi ya maskari, ngambo ile nyingine iko kambi ya maskari, bale kwa Rotiki iko kambi ya maskari. Watu wanasa ingiaje msitu kama serikali iko? Serikali wenyewe ndio wanausa msitu, sio sisi. Na hakuna haja ya kuja kudhulumu sisi sababu ya serikali. Regional commission alisema murudi penye mlitoka. Sasa ni wapi ndio tunarudi? Yeye mwenyewe akuja atuonyeshe mahali yenye tunarudi. Yeye akuje kama hiyo regional commissioner. Akuja atuambie mahali yenye sisi tumetoka na atuonyeshe turudi hapo. Sababu hapa ndio sisi tumesaliwa. Yeye mwenyewe haja waje kutembea na ndege, akuje hapa. Yeye haja atuonyeshe. Ni kama nyumba 60 imechomwa, watu iko nje, hakuna mtu sahi iko mahali ya kulala. Watoto anafanya mitihani na ndio hii watoto inatembea tu kama kuku. Kwa hivyo tunaomba serikali, serikali wacha kutupika, na serikali wacha kutupika sababu sisi hatuwezi serikali, na hatuna shida yoyote, na hatuna mahali tunahamia. Manyumba mumetubomolea, watoto wetu wanafanya mtihani. Nawauliza mtusaidie kama serikali. Mheshimiwa Rais, tunakuomba utusaidie. Manake hatuna mali ya kwenda. Tunaishi kwa kadaki. Tumeweka karatasi ndio tunaishi hapo. Na si ati kuishi, ni kukaa tu juu, hakuna mahali ya kulala na hakuna kitu ya kukula. Na hakuna mahali tunatarajia mbele. Sijui mahali ya kwenda. Serikali watusaidie. Ilikuja wakaanza kufyeka mahindi, wakabomoa maboma, wakatuambia muhame. Sasa sisi hatujui mahali ya kuhama. Jana tena wakaingia wakabomoa manyumba yote. Hatuna mahali ya kuishi saa hizi. Tunakaa kwa kadaki. Tumeweka karatasi ndio tusuie jua, lakini baridi inatuumiza sana. Kwa majina ni Jasmine Saole. Mimi ni mwenye boma. Niko na miaka 30 tangu nioleke huku. Huku nimekuja nikakuta wazazi wameoleka hapa hadi waka wengine wamekufa na wenye wako. So ilikuwa jabu la ajabu sana, na hasa ni kama dhuluma juu kufanywa kitu kama hivi. Hii kwa ya maana sana juu sikuwa na habari, na wangefika watupe notice ndi at least nijipange na watoto. Niko na watoto 10. Hapa ndio ninafanya jikoni. Ndio watoto tunaishi hapa, tunapika hapa, tunakula. Na ni stuko za ni jambo la ajabu kwa wanafunzi hasa hao wadogo wa watoto wangu juu. Wamekosa hata mwelekeo. Wamestuka, na hata itakuja kufanya kitu ya maisha yao iwe watakumbuka kama ni kitendo mbaya kufanyiwa. Na pia ni sisi wote ni wa serikali. So mimi naomba serikali wajali maslahi ya watoto wangu, na pia kwenye tutaishi ama watupe mwelekeo. Hao askari walikuja tu kighafla. Wanaukuta kwa boma, na hata wataki kukuta mtu. Wanawaambia watu kila mtu aende kwa boma. Ndio sasa wakaingia wakabomoa, na watoto walikuwa shule. Wao walikuwa wanafunga. Sasa wakakuja wakafanya hii kazi yote kubomoa, na hawakupeana ripoti yoyote. Mheshimiwa Rais, tunakuomba utusaidie. Manake hatuna mali ya kwenda. Señor
Iroro ai. Tabalari gini. Kamu nanti aku beli. Iroro ye anda. Kegerai dah dia gini gua. Iroro ye kita Iroro ye. Tunajua ya kwamba ilikuwa imetangazwa kwamba watu watoke Mau. Na wenyewe watu walitolewa Mau. Na tulikuwa tumelia. Lakini ilipojulikana kwamba hizo mashamba hazikuwa zinastahili watu waishi huko, serikali iliyopita wakatoa watu kwa unyama. Na jana rais mwenyewe alitoa pesa na hiyo watu wamepewa pesa na wanaenda kununua mashamba zao mahali wanataka Kenya hii. Na hiyo lazima tushukuru rais. This is our ancestral land. Na sisi sio maadui wa msitu. Tuna Yes. Yeah, you're going to go to the house.